Majina naitwa Deno. Tueleze ilikuwaje? Ilikuwa hapa kwa stage hapa chini. Chini mike chini tu. Nilikuwa hapo na rafiki yangu wawili hapo kwa mtoni. Accident gari katokezea huko juu. Kisha baadaye kaanguka. Kidogo tuwage. Tuende. Kwa Mwenyezi Maulana. Lakini Mungu anatukumbuka sisi wote. Na nimemwambia madriver wa barabara, tafadhali mkae makini, mkae soba kwa hii hali yoyote. Tungeenda juu mbinguni, lakini Mwenyezi Mungu ametukumbuka sisi wote. Wana boda boda, madriver mali ya nyamuko, tafadhali msiende kuonja ile kitu kingine kisha baadaye ndio mkaingie juu ya steering, tafadhali nimeomba. Labda tuelezee mmeokoa vipi, mmefanya vipi kuokoa watu? Sasa kuokoa kwangu mimi nilijiokoa mimi mwenyewe na mwenye tenye tulikuwa na yeye kwa uhai na driver yeye kwa uhai, lakini hakuumia mahali popote. Wewe mwenyewe ulikuwa kwa gari ndani? Alitoka akanisukuma. Ulikuwa kwa gari ndani? Nilikuwa hapo karibu na gari. Kando. Kando kuna gari. Kwa hivyo nimemwambia mema, Mungu aweze kuwabariki. Basi za modern normally. Mimi naitwa Vincent, zikitoka Mombasa kwenda Homa Bay ni barabara straight, lakini zinageuka ziingie getari zigeuke ndio zirudi. Dereva leo alijisahau. Alipiga U-turn kule juu. So kupiga U-turn basi kaanza kurudi chini. That's around 7:38. Ikirudi ikapata Nissan. Kwa bahati mbaya tumepoteza ndugu yetu, ni survivor hapa. Na wengine ambapo siwezi kukadiria. Hiyo ni idara ya usalama, nitawaambia wangapi wamepotea, wangapi wameumia. Ajali kama hizi tunaweza zuia. Mara mingi barabara ni konde. This is barabara na South Kericho, Nyamira mpaka Nakuru. Then kuna jamming, the population is big. Tunaomba tu as we start the new year, government ifikirie vile wanaweza piga turn off hapa, ikuwe ni one way, barabara nyingine ikuwe ni one way. Kutoka Kisii tunashukuru, asante sana. Tuna mabasi mera wanakuja kuangalia hapa. Basu. Sahii wanatafuta masimu, zile vitu zimeanguka kwa maji, waone kama wanaweza pata. Ole olani. Zirole kwa wanatafuta. Pesa. Pesa ni baya. Unaona? Lakini pesa imeenda. Thank you.
Unanikumbuka? Lakini baya.